Kwa majina naitwa Florence Anita na nafanya finishing ya hizi dragonflies. Kama hii nimeshika inaitwa dragonfly. This one is butterfly. Hii imemalizika. Alafu hii ni kubwa, butterfly kubwa. Hii ni size ndogo. Then ziko na different colors. As you can see, naweza ona hii kuna pink, blue, na iko na orange. Then hizi dragonflies ukiziangalia hii kuna tan color, the yellow one, the pink, and the orange, the green. Hizi hazijafanyiwa finishing. Na ninafanyia finishing kumalizia the legs. Sasa tunafanya finishing hivi. Unachoma hii inaitwa tweezer. Unaweka kwa heat kidogo. Kisha heat unakunja hivi. Unakunja ya tatu. Iwe kama zigzag shape. Ya tatu hivyo. Alafu the other side. Ina hit. Unakunja ya kwanza. Ina hit tena. Unakunja ya pili. Una hit ya tatu. Unamalizia. Kuhit na kutumia moto ni kwa sababu miguu ziweze kujikunja ziwe kama za insect. Then unakata. Kisha kata, zinakaa kama miguu za insect. Sasa inakuwa the dragonfly. Naona vile inakaa. Then same to the butterfly, pia ni ya kukunja miguu. Unakunja hivyo, unakata. Kiangalia na ndani unaona ni ka insect kako na miguu. Ka like the real butterfly. Pia hizi bado tunazikunja tu in the same way. Kuna hit. Unaanza na chini unakunja hivi. Unakunja ya pili. Malizia ya tatu. Na hii chuma hii metal isihit sana. Ikihit sana inakata. Inakata hizi miguu. Unaikunja na chini. Unaikunja ya pili. Unaweza kunja one by one. Hivi kamoja kamoja. Hivo. Ukisha kunja hivo, unachukua makasi. Unakata very carefully. Unakata. Hizi zenye ninakata hazina maana. Yeah, sasa inakuwa miguu ya insect. Like this. Nachukua ingine. Hivo hivo, do the same way. Na hit. Hivo. Ya pili. Ya tatu. Nageuza. Na kunja ya kwanza. Ya pili. Hivi. Kumaliza unakata. Ungeuza saidi ingine ya. Unakata. Shakata.
hivi sasa hivi iko finished. Hakuna kitu kingine tunaongeza. Yeah, hii iko ready. Una kama hii. Hii pink in color. Iko na feathers za white. Na tumemaliza hivyo. Iko na miguu. Imemalizika. Hii ni dragon ya pink. This one is the green one. Body ni red. Wings ni ya madoadoa. Yeah. Hivi sasa imemalizika. Hata ukiangalia miguu ziko tayari. Okay.